Tunaelekea katika kaunti ya Taita Taveta ambapo uhaba wa dawa katika vituo vya umma vya afya katika kaunti ya Taita Taveta umeendelea kuathiri huduma za matibabu kwa wakazi wengi wa kaunti hii ambao sasa wanalazimika kununua dawa kutoka kwa maduka ya kibinafsi. Hali hii inashuhudiwa kutokana na taasisi ya usambazaji dawa na vifaa vya matibabu kuchelewa kusambaza dawa. Kitsimiu anaungana nasi kutoka Taita Taveta. Niko hapa Voi, nje tu ya hospitali ya rufaa ya Voi Moi. Hapana, tumeweza kuona tu wiki chache zilizopita kumekuwa tuna uhaba wa dawa katika vifaa vya umma hapa katika kaunti hii ya Taita Taveta, na ni hali ambayo imepelekea imezidi tu kuathiri wengi wa wakaazi wa eneo hili ambao wanafika katika vituo vya umma vya afya. Na hospitali hii ya rufaa ya Moi hupokea mamia ya wagonjwa kila siku, na tumeweza kuna tu wengi wakilazimika kufika hapo na kuweza kutumia fedha zao kuweza kutafuta dawa katika maduka ya dawa katika mji huu wa Voi. Na si ni hali ambayo tu si hapa katika mji wa Voi, ila ni maeneo pia ya Taveta, Mwatate na hata Undanyi, ambapo tumeona tu wengi wakazi wakizidi kulalamikia kwamba uhaba huu umeweza kuathiri tu jinsi ambavyo huduma za afya zinazidi kutolewa, na ni hali tu ambayo imeweza kuchangia pakubwa tu kutokana na ile deni ambalo kaunti hii inadaiwa na Kemsa ya zaidi ya shilingi milioni 80, na ni hatua ambayo kwa sasa idara ya afya pamoja na uongozi wa serikali ya kaunti imeweza kuketi chini tu na washikadau hawa kuweza kuhakikisha ni njia gani ambayo wataweza kuhakikisha kwamba deni hilo linaweza kulipwa, wakati ambapo dawa zinazidi kusambazwa katika vifaa hivi katika kaunti ya Taita Taveta. Kwa sasa tu wengi wanazidi kulazimika kwa wanazidi kufika katika vituo hivi, ila kuna baadhi ya ambao wanapatikana, basi wengi lazima tukwenda kutafuta dawa hizi kwa eneo, na ni hatua ambayo imeweza kuibua tu hisia mseto miongoni mwa wakazi eneo hili. Ila kufikia sasa tu viongozi wa eneo hili wametoa wito kwa wakazi kubaki tu katika hali ambayo kwa kufikia sasa ni mazungumzo yanaendelea, itakavyokamilika waweze kupewa na kujuzu jinsi ambavyo basi madata kusambazwa katika kaunti hii baada tu ya kuweza kuafikiana na shirika la Kemsa. Kwa sasa sina mengi zaidi, ila nitazidi kufuatilia hili na kuweza kuandalia katika taarifa zetu za baadaye. Kwako Nimrod.